sana, karibuni sana, karibuni sana. Ya, kwenye Wave platform yetu, namna gani ya kwanza na kujisajili kwenye Wave platform. Utegemea jisajili kwenye Wave platform kisha uweze kulogin in na kujipatia Fahari Cash coin the free 1000 na ukaweza kununua kuanzia. Tunauza Safari Cash coin kuanzia 800. Just simple kabisa, 1000 Safari Cash 1000 ni 800 tu, hela ndogo, lakini pia tunatoa 1000 za free kabisa, za free kabisa. So huu ndio mtandao wetu wa Wave platform, au ndio ashaka hauna shida sana jinsi unavyotembea. Kwa hiyo unaweza ukaenda nao, hapa ndio namna gani ya kuweza ukajisajili. Haya, tunaenda namna gani, ni hii hapa, nisha kuangalia Wave. Hapa unaanza get started. Yes, hizi avatar ndio za kuangalia. Hii ndio address yako utakuwa unaendelea nayo. Avatar muhimu sana popote pale, hizi avatar hizi inaweza kwenda hapa. Hii kuna 1, 2, 3, 4, 5 kutana. Hizi alama unaangalia hizi na graphic hapa ni muhimu sana kwa kwako wewe, ni muhimu sana kwako wewe, ambapo utaijua account yako. Usipoziangalia hizi zote zinabadilika, na hii address ilianza 3P na PF na yenyewe ya kujua, lakini muhimu ni kuangalia avatar utapokuwa nafungua account yako. Tunaenda continue sasa, na continue account name, kama hapo utaandika name yako, jina lako, kama mimi jina langu Muhammad au King Taker, wewe unaandika hapo King Taker unaandika hapo, basi nitoshia ile jina. Basi password zako hazina shida, unaandika tu password kama 8 King, unaandika hapo password, unaona com 2851. Yes, haya, au ukitaka hivi ili iwe kubwa, unaanza vyovyote tu com 2987. Haya, alafu nakuja wash hash, unaisha hash is dollar ya ili inakuwa secure password. Inarudia tena com 2987. Ngoja tufanye kitu kimoja ili tupate message yenyewe, haya, ili tu niko na fasampa hapa. Haya, tufanye hivi. Haya, com 2881... haya, com 2021... message. Mwana, ikiwa message password yako inatokea hivi. Kwa hiyo unafungua account yako. Sasa hapa wanakwambia na backup, do it later. Usifanye later, unaweza kufanya later vizuri lakini ikipotea unaweza kufanya backup yako later, lakini backup ifanye mapema sana hapa. Yes, unaenda I understand. Yeah, yes, hizi haya maneno muhimu sana ya copy kingdom ask ya binya hapa, ya copy yote hapa, ya copy them. Umeona binya hapa, copy them, itakuwa imejikopi. Basi wewe utaenda kuyapaste kule kwenye Facebook au kwenye kingdom ask digital planet. Haya ndio muhimu ya copy vile jinsi alivyo, au yaandika kwenye karatasi, ndio cha muhimu ya kufanya hivyo. Tayari ukisha copy, kuisha kazi. Kingdom ask
digital planet provide weapon exile length writers. Yes, I written down tayari ukishaandika, tayari unaandika I have written down. Sasa hebu tu ya copy tuonekana ni ya copy ya yes ni ya copy unabinya hapa copy them. Haya, tunaenda sasa. Unatakia uyalete kwa mpangilio jinsi yalivyokuwa kule mara ya kwanza. Sasa uanze kuandika hapa yote, hebu tuone kama itakuja kwa mpangilio. Tukipaste hapa tunaweza yakaje yote. Yes, unatakiwa unaandika kwa mpangilio wake, unayarudie jinsi yalivyokuwa yameanza. Unaanza kingdom, kama ilikuwa kingdom basi unaenda hivyo kingdom solution jinsi ile. Afu unatakiwa uandike pembeni ili kusudi ufuatilize iende vile vile, namba 1 2 3 mpaka mwisho. Mimi hapa nimesha sahau, lakini muone na vibinya hivi. Lakini kama itaenda sawa sawa, basi utaweka confirm hapa, itatokea rangi ya blue confirm. Lakini mimi sijakumbuka isi ile, sijakumbuka. Ikienda nayo kwa mpangilio yote itaenda kwa hapo. Ndo kwenye kazi ukishaweka basi pembeni, tumemaliza akaunti yetu, utakuwa umeisha jisajili. Haina shida, hii ni simple kabisa. Haya, tayari kwa hiyo usajili. Sasa kama umesha jisajili, ndio tunakuja hapa, kuna kitu kimoja. Yep, ukishakuja una login in. Ukishakuja una login in hapa akaunti yako. Beta wave, tayari umesha login in, haina shida kabisa. Tayari, yes, una login in. Yale maneno ndio huwa muhimu sana kwenye hii yetu. Yeah, una login in. Yes, naona inakuwa network inakuwa inasababisha inaenda taratibu. Inaileta taratibu. Bwana, shida tena. Shida hii inatoka wapi jamani? Shida hii inatoka wapi? Hii kitu inaleta balaa, inanitishia amani. Yes. Haya, tunakuja, unaingia, una login in. Yes. Tunaweza ku login in. Address yetu kama ile pale imeshakuwa. Haya, tuna login in. Au unaweza ku restore na ku backup. Kitu kipo, ukisha login in hamna tatizo. Una login in hapa. Yes. Login in. Kuna tatizo. Yeah. Tayari umesha login in. Yes. Nakuja moja kwa moja, unabonyeza hii hapa. Hivi mistari mitatu kulia juu ni menu, lakini hapa kuna send na receive, lakini kwa sababu nakuja kwenye menu. Haya, kwa sababu hapa kuna address, kuna hii hapa, umeona inakuja moja kwa moja hivi, lakini sisi tunakuwa tuna deal na wave. Sasa namna ya kujua ile coin yako ya cash iko hii hapa. Asset, tunaenda asset hapa. No, ni mix. Unakuja kitu kimoja dex, lakini hii hapa haina shida. Unaenda kwenye neno desk, d e e hapa, una search nani. Kama unataka kununua, una bitcoin zako, una nini, basi unakupa
hapa ni fahari cash coin. Unakuta kuna unaweza kukuta kuna wave, kuna coin nyingine hapa, lakini ikiwa kama hivyo, basi hapa kuna fahari cash coin tunayomaanisha hiyo. Basi hapa uta search, utaandika fahari cash coin, utaandika fahari cash coin, fahari cash coin. Yes, utaandika hapa kwenye search. Ukishaandika itatokea fahari cash coin, fahari cash coin. Basi utaendelea kama unataka kununua. Yeah, kama unataka kununua, umeona, lazima uwe na bitcoins au na wave. Uwe na bitcoin au na wave au una litecoin, utanunua fahari zetu rahisi sana ukiwa na akaunti yako ina fahari. Yes, utabonyeza hapa buy, utanunua. Au kama unazo fahari zako utauza hapa sell. Sasa tunaweka ndozani, network kidogo inakuwa inasumbua, nadhani imekwamisha hapa. Haya, tuipate bei zetu, ziko hapa kwenye, zipo bei, haina shida kabisa, haina shida. Yes, hii hapa ni wave. Sasa ina bei yake kabisa, ipo tayari, tukiklik. Yes, bei yake kabisa hapa, tuna click juu hapa. Haya, tumeziona hii mara, lakini ikichagua wave, tutabai hapa, tutaweka bai. Naona network inakuwa shida, ndio maana hatuoni bei. Kawaida tunaona bei hapa kwenye fahari. Utaandika fahari ngapi unazotaka, utaandika fahari ngapi unazotaka. Kama sasa umeona tuna account wave, au kama una nini, basi una litecoin, una bitcoin, basi utakuwa umeandika, utanunua, hamna shida. Sema kwa sababu ya network hapa, zetu itakuwa shia hapa. Lakini sasa kama tunaweka, tunaondoka hapa, kama unataka kununua aona zoezi limestack. Lo, ndo maana tuone mambo kuendelea jamani. Limestack kidogo. Hii si kazi tena, shikomtiani naona mambo yenye sio mambo. Haya, tumekula hero, tumekula tumekula ni fish.